Mpendo wangu na mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Bwana amekuamsha salama asubuhi ya leo, siku ya Jumanne, na ninaamini umekuwa na ndoto nzuri, umelala vizuri. Unajua mtu wa Mungu Biblia nasema huwa anakuwa na usingizi kama wa mtoto mchanga kabisa. Ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo najua kwamba umeamka salama. Karibu kwenye kipindi chetu cha neno la siku. Asubuhi ya leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali ule mlango wa 4. Tutasoma ule mstari wa 24 hadi 27, lakini msitizo wangu sana utakuwa mstari wa 26 na wa 27. Narudia, tutaenda kusoma katika kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 kuanzia mstari wa 24 hadi wa 27. Nasoma katika jina la Yesu. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la miguu wako, ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa asubuhi njema ya leo. Asante kwa siku nzuri ya leo, siku ya Jumanne. Umenipa neema mimi na msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV kupata kipindi hiki kizuri cha neno la siku ya leo. Baba, sema nasi, sema na kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu atusaidie katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendo wangu, asubuhi ya leo unapoianza siku, somo ambalo Mungu amenipa linasema kwamba ondoa mguu wako maovuni. Ondoa mguu wako maovuni, ndio somo letu. Mimi sifahamu kwa nini Mungu amenipa somo hili asubuhi ya leo, lakini najua wewe kama mwanadamu mwenzangu una mambo mengi ya kufanya. Wakati mwingine unasafiri, unaenda huko na huko, labda ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi wa serikali au sekta binafsi, kwa vyovyote vile. Kwa hiyo unasafiri, unaenda huko na huko. Wakati mwingine labda hausafiri, ila unaenda ofisini au unaenda shambani. Kote huko unakoenda shetani yupo. Kote huko unakoenda kuna vishawishi. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu anaposema na wewe unapokuwa unaianza siku, neno analokuambia Mungu asubuhi ya leo, ondoa mguu wako maovuni, au usiende maovuni. Mguu ni kiungo mojawapo katika viungo vya mwanadamu, lakini tunaposoma juu ya mguu, mara nyingi wewe inawakilisha mwenendo, mapito yetu. Unapita hapa na hapa. Sasa sijui leo na safari ipi. Kuna watu wengine wao wanasafiri kutoka mji mmoja hadi mji mwingine, si kwa swala lingine, sio kwa swala la biashara, sio kwa swala la kwenda kusalimia ndugu, lakini wakati mwingine anasafiri kwa sababu ya mchepuko tu. Anaamua kuchepuka kwenye ndoa yake. Ni baba mzima, ni mama mzima,
anasafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, au anatoka kitongoji hata kitongoji, amepanga, ana mambo hayo. Wakati mwingine labda ni mfanyabiashara, anasema leo ni mnada wa ng'ombe au wa mbuzi, lakini pamoja na kwenda kwenye biashara hizo, lakini anasema nikitoka pale tampitia fulani aliye mpenzi wangu. Sio mke wake, ni mpenzi wake. Mwingine ni mama, anaenda kazini, labda ni muuguzi au ni daktari, ana mambo yake huko anakwenda kufanya kazi. Kuna wafanyakazi wenzake. Mungu atusaidie sana. Lakini kwenye huko anakoenda kazini huko, utashangaa kwamba ni mama mzima ameolewa, hata kama hajaolewa ni binti, wengine anaimba kwaya kanisani, yuko kazini, lakini anaingia maovuni. Ni mambo ya aibu sana yanayofanyika. Sasa asubuhi ya leo unapoanza siku, Biblia inasema kwenye mstari wa 26 na wa 27 kwenye huu mlango wa 4 wa Mithali, Biblia inasema leo unapoenda kutembea, Biblia inasema ulisawazishe pito la mguu wako, ulisawazishe, na njia zako zithibitike. Njia zipi leo utapita? Njia manake maisha, unapita hapo, unapita pale, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Manake kama unaenda kazini baba, mama unaenda kazini, au unaenda kwenye kilimo, unaenda kwenye ufugaji na kadhalika, kwa shughuli yoyote ulio nayo, unapoianza siku ya leo, Mungu anakushauri, Mungu anakuagiza, anakuambia usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Maana yake kwa kusema usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, maana yake ni kutoka katika ukweli kwamba wewe ni mke wa mtu, lazima ujiheshimu. Usiende kushoto wala kulia. Anasema ondoa mguu wako mauvuni. Kwa hiyo tunapoianza siku ya leo, yale uliyoyapanga uyapime. Uko nako tarajia kwenda, pima, fikiri, unaenda kwa hali njema au unaenda kwa mambo ya dhambi, au unaenda kwa mambo ambayo yatampa shetani sifa. Naongea na wewe kama mtu wa Mungu. Unajua kusudi la Mungu kuniumba mimi na wewe ni ili kwamba tutawale pamoja naye, lakini tumpendeze yeye, tumche yeye katika maisha yetu kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati huu ni wakati wa Kwaresma, ni wakati labda tunatafakari juu ya mateso ya Yesu Kristo na kadhalika na kadhalika. Lakini utashangaa wengine wanasema wanafunga, lakini katika masaa ya pumzika wana mambo yao, wana michepuko. Biblia inasema ondoa mguu wako maovuni. Manake mwenendo wako uwe ni mwenendo safi mbele za Mungu. Ninamkumbuka Hezekia alipopelekewa ujumbe kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hutapona. Biblia inasema Hezekia aliugeukia ukuta, akalia sana, akaomboleza mbele za Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka nilivyokwenda mbele zako, nilivyokwenda, manake alivyotembea, nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda mema machoni pako.
Kwa hiyo utendaji wetu unategemea unaenda wapi, unaingia wapi, unafanya nini. Bwana Yesu atusaidie. Asubuhi ya leo ujumbe wetu, ondoa mguu wako maovuni. Nilipokuwa natafakari maneno haya, nikakuta andiko lingine katika kitabu cha Mithali hii mlango wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi wa 19, unazungumza mambo yale yale. Anasema hivi: mwanangu, usiende njiani pamoja nao. Huu ni mguu. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni. Sikiliza, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Hebu sikiliza, manake wanaenda kumwaga damu. Hawa ambao anasema mwanangu usiende pamoja nao, ndio nawaita wenye dhambi. Kama tungetaka kuelewa vizuri haya maneno, tungeanzia mstari wa 10 pale. Anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Ameendelea pale, ndio mstari wa 15 anasema mwanangu usiende njiani pamoja nao, hao wenye dhambi. Mwanangu usiende njiani pamoja nao. Kwa na mimi asubuhi ya leo, unapoanza siku, ushauri wangu ambao neno la Mungu anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mungu anasema mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Kwa asubuhi ya leo unapoianza siku, usiende pamoja na wenye dhambi wanaokushawishi kutenda maovu. Unaenda kazini, jilinde mwenendo wako, jilinde tabia zako. Watu wengi mara nyingi wamejinajisi wanapotoka. Anatoka anaenda kazini, ni mama mtu mzima, ni baba mtu mzima, ni kijana, ni binti, anaenda wakati mwingine kwenye kulima, anaenda kuhamia ndege kwenye mpunga huko, anakutana na mavijana, wanaingia kwenye mambo ya ajabu. Biblia inasema ondoa mguu wako maovuni. Asubuhi ya leo tunapoanza siku, neno la Mungu linakuja kwako, usiende pamoja na wenye dhambi. Biblia inasema katika Mithali 13:20, sikiliza, 13:20 anasema enenda pamoja na wenye hekima, nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa asubuhi ya leo unapotoka nyumbani mwako, unapotoka kwenda kwenye biashara yako, Biblia inasema ondoa mguu wako maovuni, usiende pamoja nao. Biblia inasema enenda na wenye hekima, nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipokuwa natafakari neno hili, nikakumbushwa maandiko mengine kwenye kitabu cha Zaburi ule mlango wa 1. Anasema
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Asiyekwenda manake asiyetembea, anayejizuia miguu yake asiende pamoja na wasio haki. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Leo unapoianza siku, usisimame katika njia ya wakosaji. Anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa hiyo kwenda, kusimama na kuketi barazani pa wenye mizaha, kule kote kunawezeshwa na kiungo cha mwili wetu au viungo vya mwili, viungo vya mwili wetu vinavyoitwa miguu, mguu wa kushoto na wa kulia. Sasa asubuhi ya leo Mungu anatuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi katika baraza la watu wenye mizaha. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoianza siku, ona unatembelea wapi, na ili uende vizuri. Mungu wetu ni mwema. Ili uende vizuri, usijikwae. Mungu wetu ni mwema. Anasema katika Zaburi 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo asubuhi ya leo, ili utembee vizuri, ili uende vizuri, kumbuka neno la Mungu linakuelekezaje. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake kule tutakapotembea, tukumbuke neno la Mungu linatuambia wapi, linatuambia nini. Wakati mwingine utakuta mtu wanatoka ofisini wanasema tukanywe chai, kumbe kwenda kunywa chai ni kwenye baa. Wenzako wanasema ni mapumziko, wanaenda kuzimua kidogo, na wewe unawafuata. Wewe umeokoka, unakaa nao pale. Biblia anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusoma katika njia ya wakosaji. Mkosaji ni yule mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni kosa mbele za Mungu. Kwenda kwenye baa, kwenye vilabu vya pombe, huko ni kwenye njia ya wakosaji, ndio kwao. Sasa wewe kwani unaenda huko, na wewe umeokoka, na wewe unamjua Kristo? Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusoma katika njia ya wakosaji, na kuketi barazani pa wenye mizaha. Hakukati huko. Kwa hiyo unapoianza siku ya leo, ondoa mguu wako mauvuni, sawazisha mapito yako, tembea vizuri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naendelea kutafakari sana maneno haya, nikakumbushwa ili twende vizuri, lazima tujikabidhi kwa Mungu. Siku inapoanza, tujiombee mapito yetu ya leo yatakuwaje. Biblia inasema katika Zaburi 37, wacha tusome Zaburi 37 na ule mstari wa 23. Ngoja tusome Zaburi 37 na mstari wa 23 hadi wa 24. Anasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Kwa hiyo ili twende vizuri, ili tutembee na Bwana leo, lazima tuimarishwe na yeye. Na Bwana hawezi kutuimarisha kama tukuomba kuimarishwa.
Ndio maana nakwambia hata unapotoka nyumbani kwako jiombee, ombea safari ulionayo. Mguu wako usije kaingia mauvuni, usije ukatembelea maeneo ambayo hayakuhusu. Hata watu wakikuona wanakushangaa, unaweza kusema huyu naye ufikaga huku, huyu naye hata huku kumbe anapajua. Jiombee. Unaweza ukapita mahala ambapo ustahili kupita. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoianza siku, ondoa mguu wako maovuni, jilinde katika mwenendo wako, usimkose Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nisome tena katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3, tuone mistari kadhaa hapo. Mithali sura ya 3 inazungumza juu ya miguu. Mithali sura ya 3. Sikiliza, tunaanza kusoma ule mstari wa 18 au tuanzie 17. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yadondoza umande. Hata sikiliza mstari kuanzia 21. Mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako. Sikiliza sasa mstari wa 23. Ndipo utakapokwenda. Ukimshika Kristo, hata mapito yako yatakuwa salama. Nasema ndipo utakapokwenda katika njia yako salama. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Ulalapo hutaona hofu, na ulalapo na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu kwa waovu utakapofika. Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lao, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Kwa hiyo ukiwa na maneno haya ukayashika, ukayatendea kazi, Mungu atakulinda mguu wako usinaswe. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kupita mahala pa ajabu ajabu. Mstari wa 23 unasema ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Kwa ukimpenda Mungu ambaye njia zake ni za kupendeza, ambaye mapito yake Biblia inasema mapito yake yote ni amani, hutanaswa katika maovu. Bwana atakuongoza vema, Bwana atakulinda vema. Ndio maana asubuhi ya leo tunasema ondoa mguu wako maovuni. Unapoianza siku, mguu wako usiende maovuni. Ishi, simama mahala ambapo Mungu anataka usimame. Tembea mahala ambapo Mungu anataka utembee. Usiende kama tulivyoanza kushoto wala kume. Tembea sawasawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, tunapokuwa tunaendelea kujifunza maneno haya, nimeona maneno ya ajabu sana yanayohusu mguu. Ayubu 31 mstari wa 5. Hebu tusome hapo. Ayubu 35 mstari Ayubu 31 samani na ule mstari wa 5. Ayubu 31 ule mstari wa 5.
Labda nianzie 4. Ayubu 31:4 mpaka 5. Je, yeye hazioni njia zangu? Je, yeye hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu zote? Unaona kwamba nimetembea katika ubatili na mguu wangu umekimbilia udanganyifu. Anasema na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu. Ndivyo anavyosema Ayubu. Je, yeye hazioni njia zangu, kwa lugha nyingine mapito yangu, na kuzihesabu hatua zangu zote? Kwamba nimetembea katika ubatili, Mungu asema, na mguu wangu umeukimbilia udanganyifu. Anasema na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu. Hapa Ayubu alikuwa anawaambia wale waliokuwa wanamsimanga. Anasema, je, Mungu hazioni hatua zangu? Haoni mapito yangu? Anasema kwamba nimetembea katika ubatili, Mungu asema, na mguu wangu umekimbilia udanganyifu. Alikuwa anawaambia, kasema kama ndivyo, hebu Mungu anipime sasa, alafu anipe haki yangu. Kifupi, Ayubu alikuwa anajieleza kwa namna ambavyo hajaenda sehemu ambayo ni mbaya. Sasa hili ni fundisho kwetu asubuhi ya leo. Unapoanza siku, hakikisha unatembea mahala sahihi, unaenda mahala sahihi. Usiupeleke mguu wako maovuni. Kwa lugha nyingine, usitembee, usisafiri kwa sababu ya uovu. Hapana, usisafiri, usiende kwa sababu ya uovu. Simama mahala palipo sawa. Katika Zaburi 26 mstari wa 12, nataka niishie hapo nikakuombee. Anasema hivi, mguu wangu, maana somo letu ondoa mguu wako maovuni. Sasa msikilize huyu mtunga Zaburi, ndio anasema hivi, mguu wangu umesimama palipo sawa, katika makusanyiko nitamhimidi Bwana. Kama tungeanza ule mstari wa 11, anasema ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu, unikomboe, unifanyie fadhili. Mguu wangu mimi, sijui wengine, umesimama palipo sawa, katika makusanyiko nitamhimidi Bwana. Kwa hiyo mwenzetu huyu yeye anasema mguu wake umesimama mahala palipo sawa. Sijui mguu wako, mpendo wangu unayenitazama kupitia Sibuka TV, na wewe msikilizaji wa Lindi FM, sijui mguu wako umesimama wapi. Namaliza kwa kusema hivi, ondoa mguu wako maovuni. Mguu wako usiende mahala ambapo utamtukuza Mungu, mahala ambapo utamheshimu Mungu. Hii neno jema asubuhi ya leo ambalo Mungu ametuletea, nataka nikusii katika mapito yako unayoyaanza sasa, unayoyaanza leo, Bwana akutangulie, Bwana akuongoze, Bwana akujalie uondoe mguu wako maovuni. Uwe na wakati mzuri, uwe na siku njema. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye nimeongea naye asubuhi ya leo. Angalia, naianza siku, mjalie aondoe mguu wake maovuni, asiende pamoja na wenye dhambi, asiende pamoja na watu wasiofaa, aishi maisha mema matakatifu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema.
AGT.